area. Mwili ya mwanadamu kachoka, kakonjeka kidogo nikapona sababu ya maombi yenu. Watu wanasema leo mambo yameenda kwenye masa, sasa tusunguke area hii tumiliki watu yake kabla 2022 wakuje. Eh, lakini sasa nikisimama namna hii kama simba akisimama hivi kina mbwea wana faint kina nyangau kina kila kitu. So nataka niwaambie ni tusimame na tuende pamoja. Don't worry. And don't worry. Wengine ananiambia si bwana wewe sasa usipoingia hii chama kubwa kubwa utakuwa unaenda wapi? Si utaanguka tu kama utaanguka tu. Kama si kuanguka kwa kuingia chama ambaye alikuwa amefilisika kama kanu. Na nikafufua mpaka ikawa chama. Endelea. Alafu sasa nimekuja na ile iko na address hapa mahali mimi nalala. Alafu ni mwenye anataka kuwa president anakuja kupiga makoti Murkojit get. Si ya kwangu mimi naishi Murkojit lakini Murkojit ile ya barabara. Boda. Lazima kura ya hapa 1000 sahi kura yetu haita kurudi jini 1040 1400 400,000 votes. Inaomba bana saidi yako kura. Lakini kuja kupepa pepa na kuchota chota kama juicy. Hata hiyo mandazi ichukuliwi bila kununuliwa. Ama nipe. Wewe utanipeleka kwa polisi na polisi kwa hapa. Aichukuliwi paka iombwe ama inunuliwa, si ndio? That's where we are headed to. I will come and beat politics and eat politics hapa hivi karibuni. All leaders including wale nilikuwa nafanyia wa kengele juicy. Si mnajua mimi nilikuwa ni kiongozi ya KANU. Mimi nikaongoza. Pogisho ananifuata. Yeye ni senator yangu. Bila mimi angepita. Kina speaker akasimama kama ume rep. Msichana akaanguka kichwa chini mguu juu. Nikalete yeye kuwa speaker. Ama nini? Mnachekea nani? Niseme ama nisiseme? Alafu mwingine absenti. Bibi yake iko ngambo. Kila kitu iko ngambo. Nikaweke kama deputy kwa sababu nilisema yeye atalete neema ya Mungu area hii. Mtu mwenye ameinteract na wazungu. Wazungu atakuwa anakuja hapa tu ovyo ovyo. Wacha ningoje. Anakuja na kupotea na kuja. Sasa nikaangaika. Huyu atakuja. Huyu atakuja. Mpaka nikashikwa na ISIS ati unazuia mjeuri. Nikazuia mtu mpaka ndani bwana. Karibu nilale masaa 3 ndani. Sasa za ile nimetoka ndani badala ya kunishukuru ananitusi. Ananitusi. Lakini nikamwambia Mungu tu niokoe tu na nisaidie na nichunge hii ulimi. Ili nisiseme tu mbaya waje tu Mungu anisaidie. Sasa ati hiyo group ndio wanapanga plan kuchafua West Pokot. Basari imeibwa. Ngangangang. Kwa nini kama imeibwa? Inaibwaje na ulikuwa wapi? Na wewe ni deputy. Wewe ni deputy. Why don't you come? Nani alikufukuza? Mnawajia nyonyo bwa kasi? Mnawajia nani? Sasa kwa sababu kumbe wanajua hivi viti yote mwaka hii ijayo, mwaka ijayo nasikia kura iko mwaka ya kesho. Viti yote. Orimi lopikire viti yote. Viti yote. This time bwana. Viti yote simulini amini wakati ule. Hata nilikuwa na chama yangu ya KANU lakini wanaume wengine wakuja kucholea ndani. Na kunifukuza ndani. Sasa hata yangu iko. Hoji wokai. Adereja. Pendengala hii, musijese. Ni kuota. Pijina getoru chama. Kono yete. Wale wanaanza, nitoka hapa. Lakini ofisi kuu iko Nairobi kama ya wengine. Tena chama siyo Pachuan Party, file mnasema Pachuan Party, Mbusi Party, Ngombe Party. Inaitwa Kenya something. Wewe. Adi? Yes. So ninyi tuangalie na tuendelee mbele.